lagu ya kau ni dia. Kau ini tarik ni, ada kau tarik apa? Tarik itu tarik. Dua kau tarik, kau tarik dua fry ni. Dua kau dia kat ya. Kau dah kau dia tarik. Mekora dia tu korang kau naik ori. Dia korang kisah orang Asia orang Ezaza. Yes. Nombor kata dah kau dia tarik udah esda isi. Jina agaknya gehada. Ari kia kuhara na kiti na kiti ya kiliniki. Iii. Avi ya kiliniki duwe haka nyomba thima wana kwa kata kwa utila sawa. Yes. Kasa higiri roo hau. Iii. Kwa kwa kana nyambwela yeta kwa EDD. Yes. Adiwe kaa EDD ni delivery date. Expected. Iii. Delivery date. Yes. Yonde akugate lele. Iii. Kama sini kwa kanuta kapiyo. Iii. Kaka kwa kana kwa kasi yoro mweligere februari. Yes. Kwa nyita. Iii. Kwa kasi yoro mweligere februari. Februari. Februari ni kwa kana kwa kasi yoro. Iii. Nota kita ni akura kwa bete kumura gia siulia. Kamulia. When was your last MP? Yes. Yodosia mwode boss ya kiadekaga. Iii. Na auna kega yu kana date yake. Iii. Nona umasi ni kwa kana date. Kwa nyita. Iii. Haya. Thodu tuina mikora meurumo na hori. Iii. Viko isi hidi. Ehe. Kilaga ya kamanda fuyoko na heke nugeta kwa siseria. Yes. Na ye bia. Yes. Ugerigithani ya naa nashoro. Iii. Panyita. Kudu nashoro kutikire kendoa. Ake kia vata anoku na hakambiru haka kazi kuhigiri kana izatu. Eni. Haka inuka. Nuna imajini tano ukristo aigele iluoka nyamukau. Hehehe. Oka ero makamanya. Oyo. Mbuda maki. Mbede haka igele iluoka nyamukau. Anita, bagaimana anda muda lagi? EDD kauma. Anita, yes. Tuh yang expected delivery date. Kauma. Ya kira kau itu mukali. Akapi aku kiri aga klinik. Tuh orang aku kiri aga. Untuk dia akapi aku kiri klinik. Yes. Siapa yang hari ame di kau yang mereka kaga 49 weeks ya kaki kaga sih kan kaga 48 ya kan ada kaki ini. Howuli. Dulu aku kalah dia mori apa yang kau nunggu aku after 2 weeks. Yes. Kau after 2 weeks ya kau after 1 week. Anita. Akaigiri roka nyamukau. Ii. Na kanyamu. Ewe nila ukuwa niya mekola. Ehe. Aigiri roka nyamukau. Ii. Na kanyamukau agenda gitari ya kira gamatu. Ehe. Akabati yuhu. Uwe ya tiniga uudikire hiya. Ulea gona ya ahu. Ehe ni. Na kikondi utola mtu bia kukiri indikide. Ii. Na gitari ya kukulate. You come. Ii. You are the husband, you come. Yes. Uwe ya kiru omato. Ii. Uko ni uka anura yuwa heartbeat. Yes. Uka mwena yu niura meigua. Ii. Manjita. Ehe. Akuera tiri, ni kuriga na ndai wa korwe ori. Ya mwana cheke hura ri. Ndaiwa te mono gu. Niguo. Banyita. Ndaiwa kata raho na baita maiga ingi. Ndaiwa te mono gu mwana ucio. Ni mono gu. Yes. Haya wakiambiriria rukaruga no gakirwo ri uri. Kile tungieka ri we should book her for elective cesarean. Yes. Leo ndai akuga ati Masih buat terdera, untuk emergency. Wanita, wakil wali wuli, mungkin next week. Ii. Hendo lagi dah ada nama yang kena kah kali. Ii. Kena week dah te 6 ya kah te 9 ya kah te 8. Ii. Ibu yang tu siapa guna sih kah na. No ada nama yang kena te igiri buat tiga ti. Ii. Dengan lagi kah dia. Kasih ya ru. Naja nari nak kau me. Ii. Wanita. No ni tu dua lori te bihari ane nak kedua igiri buat tiga ti igiri buat hari hari. Ii. Lu tiga ti ni kiriya. Nenek tu miliar ego deja. Yes. Kemarin tu agak tuan. Ii. Nenek makan aru tu aku nak kena aku nega koru. Ii. Kita kau bodoh ni kau godi. Katina kau nak ihuri ya godi mereka. Ii. Kau nak aku kau ihuri ya. Ii. Ii. Wakar aru aku nak kita kau busai. Ii. Kau dah aku. Godi kat ihuri. Tolong kami tu kata mereka kiju. Ii. Ajita. Yes. Leo za isi leka kutai vya kuhile. Eee. Ikuwe laka kisi tuwa peja yata muru wa isi ya rotene. Yes. Za isi. Eee. Hee. Deka nyako keibua. Eee. Eee. Uiwe ya josefwa kiwa teo. Onani mambo deja. Eee. Tothira kuna toko thiyaka klini kikawa ida. Maika mwano siya wata kuthira kahida kujina. Atene muna ukana. Daine anjina. Parada ike hile aikalete. Maika teona leo hete nari. Dia kongjeta na jauh ni. Ah, ni dah kira mali hati ni. Dia kira tu. Eh, ni kah ada jauh. Yes. Eh, na biru kah kiri kanan ya itu. Biru kah kiri mana mana. Ada tu. Asal kah Asia, orang kira tu. Dah kira baku ini kah tu hati kau ini kita tu cuma nak orang jodoh. Dah kira kah. Dah kira orang kah kah haruk ya jambu kita kau kiri ya. Eh, kita mahu jambu apa haruk kah? Bros. Eh, ini tu lah plastik. Eh, kah haruk ya kau. Yes. Ukur nak hujat kan aku? Ii, kakak tak ni lagi. Okay, aku kau kau hati. Ii, muka kakak, buat kali yang juli. Orang kan? Orang yang kau ni, orang dari kau ni nak hantar rosie bosi, kau ini yang muda bosi. Kalau tuwe, deh nanti mana ada dua jodis? Mana? Ii, aku hati, aku kau kau hati ni. Mungkin tak aku ada banyak jodis nak kau jaga. Ii, kau buih jah, ikai. Asal kau.
ukizamania na Joseph kwethi handa matiga kuitondore ya na nitokora twale go tokwa yoro tho matwe mongera wothi kwethi henda gitari ungihoka I mamu itapenda Tricia ni I aka hute ga Kristo na Jordan kala biko ingi goire iye dikaza to pire woka ni ya magana meri I imagine. Ah. Pero si ali ruo vitali si sia goro goro. Eh. Eh, di kwa twaro. To lu akire mwara wa muthamaki. Akire mwara wa kwa ngai. Eh. Eh, mwara wa ngai. Eh. No ri mwara wa ngai we asa go dia denda ga expenses. Asa. Asa. Eh. O ngobe ile ri. Eh. Ngobe de ke no do, ke ngobe de ke tia bia. Ari akona ela mwara de ku ere ke ku ire. Bururi yo. Eh. Bururi ana turorete. Yes. Kata mudu ina miaka 18 miaka 22 dakitari akimwira atiriri no gaze is the pill yes o is the pill where da ureda kugia mwana na kawaida naturally yes makwira ile kitu naweza fanya ni kuku induce ranyita kuku induce na pain mutumia aku makwira atama kandi akauga bubu kiunya kegima kandi Wewe homo ya moko iko kaya. Ile kalutu ole posibia na kago kuona mwana. Kamera na tiriri. Amefunguka lakini hajafunguka sana. Amefunguka 1 inch. Amefunguka tu just 1 inch. Yes. Ndio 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 ama na manana. Mtu yale gapu. Ruo. Okay. Aya kere kwa kitanda. Eh. Vieta mara moja. Yes. Eh. Eh. Wewe wewe vieta mara moja. Eh. Besa si akushuma gari mana gari late vai. Eh. No anyita. Yes. Ikaru ai goka gari mana mere ma 50. Tawolira monitor. Mwana usiala mwana. Usiaro usiaro. Kristo. Kwa Kristo ala jiro na isi. Eh. Hadi hadu mere magara na nashoro. Eh. Eh. Kaja korwa dia dia ateri mudota kuitwara thibitali si guku kwa kasi ta marito. Eh. Akonda uta kuitwara ku. Yes. Ku ndu honokaga. Eh. Ku by the way no konwa tiwitware tu ukinya hau murango ini. Eh. Eh mwana na ngetikire kuma. No acio matienda gaitheru. Eh. Kuitwari the kukira matura hau na mundu ria wakanyamuka ria gakire. No na mundu rona uraga tuhi. Eh. He mundu korwa ni ndari ni ucio. Ndura ina na kanyamuka. He mundu korwa na hau thutha. Makino hore tuhi. Ayeso gaso. Kira mundu roga si yes. La yo kiuma ko ora ya mwana kare ko korora gora ka kana negociaro ala zia. Ora ga tiri. Mm. Hey. To spend 380. Mm. Ayo ta. Eh? Tiri. No kai go ambo dogwa. Ni wa ko ni to kere hire 11. He ni toro ni na choro hare pumu wani. Na udire ha wo ko. Oke ni kinya ko ni to mama ruse. Yes. Is free of charge by the way na ni do heago. Eh, oke inuka. Kayo kiraire. Kayo ido. Yes. Ko no kure watonyia mutwe. Eh, kura pa private. Kwa jamunaga. Mundu ina baby bump ukona dagitari ya dambu ipo ya batia ikuruka ameli ya mata kumenya rune rohiu aizo kaka kuria ukuri hakazi kana ukurari hana kadi ukamwera ne kadi kona zona iromo agme ya hunde hega yes akuri ikaka taikiuma irima mugudhiri ole uringa guku koti ya naga itheru asa kore kwa mazonko alai Atiwa te tuwe tuwa kazi ya dhile siku. Atiwa nilaiso kane ni ya giri. Uro nate, uro ugati tonde fast body. Atiwa na giri 50. Uto wale mutumia wako zivitare hizio. Giri 50 nwa kakea bude kwa vayi. Uli kwa zingio ya. Fast body utare wa experience ma odo pasio. Atiwa doi. Ni wakati kwa zivitare hizio. Wakati kliniki. Atiwa ingini mwadi ya namakona. Atiwa ingini mwadi ya pere. Iyo kambi ya kuzi kliniki. Iyo. Kliniki wadi ukai wageroko girinya. Iyo ngeuriye ati kugira mwana guku ni bia cigana iukerwa kama atapata normal ni 53,000 sasa hiyo ni nini tu alafu sasa utaongeza ile siku ambao atakaa huku and if it is a cesarean yes kwanza mambo ita yes if it is yes it's from it's ranges from 280,000 upwards yes na weto ndumbuka tomothi kliniki na mwana mtu biakerwa ari sawari I don't know if you are going to get out of here.
Kugira kuona ndiye na problem. Ale help ya isho bele. Agena gera pesa isho ni digegiria gera ku. No utiga ka kone ni gari. Ali ayi kuro horira. Mwizira Monica tatu mwizira. Ato Monica Juma. Monica Juma. Ate Monica Juma. Monica Juguna. Monica Juma. Monica Juma. Ajuda kere ya interview.